sana. Tunataka kuonesha hapo, tuonesha uhusiano ya kwamba uhusiano sio vile ninavyotaka wewe mahusiano yenu yawe, lakini mahusiano ya vile moyo unavyotaka. Tusikae tunakuliana pesa, tunakisha huko, tuna malengo yote. Kwa hiyo tunataka tuonyeshe thamani ya mama. Mama ni mtu mwenye mapenzi ya kweli. Akisha kwenye nchi yetu ya Burundi, kwa nini wanawake wa Burundi wote wanaitwa warudi kazi? Ni kwa sababu wanawake wetu ni wanawake jasiri, na tunajua thamani ya mwanamke nchini kwetu Burundi. Kwa hiyo tunataka tucheze, tuonyeshe thamani ya mama, thamani ya mwanamke wa Burundi. Asante sana. Malipo ni hapa. Dada yangu, wewe ni mwanamke, kesho utakuwa kama mama.
Angalia maisha ambayo unayaishi na kujengea watoto wako njia ya mafunzo mema ili kesho upate kulelewa salama. Bro, mpende mama wako. Mimi sina mama, mama ameshafariki kitambo. Niulize machungu nayo yapata naposikia mwenzangu anamwita mwenzake mama. Kweli yanihusu, lakini nimeongea yanihusu. Sawa. Mama. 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 Mama.